After kuvote nilienda kuchill coast. I was in Mombasa in a place known as Bokole. Then mswahili flani, I won't mention his name, akakuja akaniuliza, ndugu, yaonesha hii Kenya nkubwa sana. Nikamuuliza kwa nini. Akanambia, manake kuna county zingine naziona for the first time. Hii county ambayo yaitwa diaspora ni county gani jamani? Na gavana mteule diaspora ni nani? Manake Mombasa tuwajua ni Joho na Sarai. Huku ni nani? Nikamwambia diaspora si county. Diaspora ni wenzetu ambao wanaishi nje ya hii nje ya nchi. Sio mswahili alizusha. Sasa tukisema kwamba Pwani si Kenya mwatuona wabaya. Ngalia diaspora si Kenya na wampiga kura.